kumshika hasa kumshika wewe muone sasa I don't care. Kwa nini unanipiga? You are a fool. I'm dealing with a fool. A stupid mouth. Siwezi lala na hizi hasira. Wakuja tu saa hizi, nataka tu kujua. I want full explanation. Like, Sasha, sister yake. Kai, wakuja tu saa hii. So, unajua umetoka, Saudi umechoka, tafadhali. So, humzike nikuje kesho. I promise you, kesho asubuhi na mapema, nakuja. Don't give him the phone. I know it's sad. Najua utalala na masamu kipigane. Lakini anjibi usinitangaze. Unajua sasa hii kitu imesha uchukua kamera. Mbona mnanitangaza hivyo sasa? Mbona mnaniharibia? Na upost. Wacha utangaze. Na upost. Upost. Usikose kupost. Na usikate hata kitu hata kimoja. Mbona mnanitangaza hivyo? Aja gani mko unakuja kuniharibia? Mimi nilikuwa nasema mimi. You're stupid. Like you're just like what are you? Like to be honest, what are you? Bebo ulikuwa unaita watu wa kamera hivi. Majirani walikuwa washakwambia ndio maana ulikuwa unanidanganya. Kumbe ulikuwa unachishi ndio maana majirani wakaniambia. Simona hata wewe mwenyewe unajua majirani walijua. Bwana ulikuwa unaita watu wa kamera. Ulikuwa niliwataka wakuje. Ulikuwa unaona kama mimi ni mjinga. Niliwataka wakuje. Ulikuwa mjinga huko unajua. Anjibi usitangaze hiki. Atapost. Atapost. Anjibi utatangaza hiki. Na hakuna kitu atakata. Sawa. Hakuna kitu atakata. Atapost ikiwa full info. Anjibi utajaribu kunitangaza. Atapost. Nakwambia atapost. Hapo comment section. Nishakwambia atapost. Guys, I'm tired from airport. Ninakutana huko ni maajabu. I don't care. So I want to go to rest, but kesho early in the morning naamkia huko. Tupate yule shesha bado tuko na bado kesi yake na mashamba. Kesho nenda kukutana na mfalme akipanda visa wenyewe tukimaliza ndamwambia tu mimi najua vile ndam trick we come here. Ndakuletea kesho the so called shasha. Sasha I know her. Sister-ke. Yeah, I know Sasha her too. Sister-ke, imagine kama ako na mimba yake. Like sister-ke. Hajakwambia kona ball, hajakwambia kona ball. Bwana unasema kona ball. Na I expect kama iko ball, amesema ni so you did something. No, na sijafanya. Maybe si mimi. Labda alikuwa ana chat na simu yangu. Maybe anakuwa na chat na simu yangu. Oh wow. Wow. In yani instead of arguing, unagi na huyu mtu mwenye ajelewi, mbona ajelewi? Let's tutafute shasha, shasha kuepo hapa. Ajelewi. Hajelewi kabisa. Like mara sijui Sasha na alikuwa na chat na simu yangu. Mara sijui Sasha nini. Wow. Sister yako, wewe ni gay. Wewe sijui unakulana na wamama wakulipe 1500. What are you? Wewe ni nini? Like to be honest, wewe ni nini? Naweza vunjanisha hadi simu. Hapana babe, usivunjanishe hiyo simu. Hata kuniita babe, jina langu ni Rin. Jina langu ni Rin, sawa? Rin Joy ukipenda. Jina langu ni Rin. Acha kuniita babe. Mbona mnaniibisha? Tushakuaibisha na bado. Na bado. Ana shida. Wewe kama unaamua kuniibisha, nitakuaibisha. Nitakuaibisha. Lakini ndio mwanzo tu. Lazima nikuoe. Lazima nikuoe babe. Useme nisimamishi lakini ujue nakuoa. Useme nisimamishi lakini ujue nakuoa. What are you talking about? Mimi niko nawe. Nilikungojea sana. Na niko na wewe. Si ati sisimamishi. Hata kama sisimamishi. Ukikulana matako, si ndio? Na kuoa. Ukikulana. Eh? Unajua you just acha nini na mtu. Like hajielewi na kuoa na kuoa na kuoa. Nyumba sijui nakaa aje hiyo ndio nime try tu kunyamazia mambo ya nyumba. Ndio hiyo mara unakulana na sister yako, mara sijui unakulana na wanaume, mara sijui unakulana na wamama wakikulipa. Wow. Wewe ni nani? Like can you explain who you are? Wewe ni nani? Si mimi yule tu mwanaume uliacha. Si hakuna mwanaume mwingine na sijachange. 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 Nimechoka mimi. Mimi nimechoka. Anjibi unisaidie. Sasa Anjibi umesoma messages zangu na niacha sasa. Hakuna kukusaidia na kusaidia. Amesoma kitu ameona. Hajajifojia. Amesoma kitu. Nimeng'ang'ana simu mimi nimefikiria mnaomba kupiga simu sasa. Sasa wewe jua vile utahandle bibi yako. Amesoma mambo. Sumo basi mpige na unakumbe unaniachanisha. Hapana siko na kwamba nipige simu. That is what I do. Amesoma and I heard cheaters. Aki ungenisikiza tu hata ungepiga hiyo simu. Ungepiga hiyo ungefanya hata kuchukua simu na piga. Lazima tuangalie. Lazima tuangeangalia. Na bado atakuanika. Hakuna kukosana kosa kupost. Atapost kila kitu na nitakuanika na let me tell you. Just watch your ways. Watch your ways. Anjibi, usijaribu kutunianika hivyo. Haki umeniharibia. Huyu amenitangaza kwa majirani. Nitatembea wapi? Nitatembea wapi? Ukifanya matendo yako ulikuwa na expect utembee wapi? Na sasa mimi si kuji, si na mbona ange? Sisi tungeongea peke yetu hapa.
Wapi? Situngeongelea kwa nyumba, mbona aliwaita? Aya wewe hiyo mapenzi yenu ni private. Are you dating privately? Na sijakata. I'm asking you a simple question. Mimi nilikuwa namngojea. Na singekaa na kutu. Ndio nauliza are you dating privately? Ama anajulikana, unataka watu wajue ni bibi yako, na anataka watu wajue ni bwanako. Ni Hajui? Huyu ni bibi yangu, nilikuwa nimepropose. Sasa si nimeenda leo kumpropose. Ndio nini yako, pete yako nimeitupa sama hapo wakote. Na si nimeenda leo kumpropose. Sasa si nilikuwa najua. I don't care. Nilikwambia proposal is just nonsense. Like it's nothing. It's nothing. Behaviors do, characters do, but proposing doesn't mean anything, okay? Lakini I promise me ndakuwa. Nothing like promising. How much did you promise me nikienda? Babe. Nimekwambia naitwa Rin. Nimekwambia naitwa Rin. Sinakuelezea. Nimekwambia naitwa Rin. Usifanye nikutoanisha hizi taweli zako. Usijaribu kunishika. Nitakutoanisha hizi taweli zako. Sikiza babe, sikize tu kwanza. Siwezi kusikiza, imagine. Usifanye nitoanishe hizo taweli zako sahi. Mbona unapiga kelele watu wajue tuko wapi? Because you're a fool. Because I'm dealing with a fool. Ah! Acha kunishika. Usikie tu kwanza. I'm dealing with a fool. I'm dealing with a stupid mammal, confused mammal on earth. Mbona utaki, unajua, kuna kitu moja unatakana ujue. Hakuna kitu nafaa nijue. Hii simu imebeba Sasha, imebeba Maisani, imebeba sijui ni Prince, sijui ni nani. Labda Maisani ni demu mwingine. Wow. Na sijakataa ni demu. Wow, umesikia. Demu tunajua tu mtu haizi kana kutu hiyo masawa. Umesikia, Prince ni demu mwingine na Prince ni sina mwanaume. Hapana, sasa na kama nimesave hivyo ndio sikuje kujua na wewe ndio umenisaliti. Sasa kuvuta text. Mimi siku delete. Chita. Bora nachukua. Au kujua kama nitakuja kusalimia. Na wewe ulikuwa unamuuliza watu wa kamera wanafanya nini hapa. Ungejua nakuja kusanta hizo ungekuwa umedelete. Na mimi na sasa mimi sikujua unakuja. Yeah, si hivyo ndio vizuri, ndio maana tumekupata vizuri sasa. Unamcheat bibi yako. Amekuwa akiwaka hadi Saudi Arabia. Unamlipa na umalaya. Kwani ulikuwa umepanga hii deal yote kukuja kuniaibisha? Nilikuwa nimepanga. Na umeita kwa kamera. Sijapanga. It's none of your business. As long as they are here, that's all. Wewe acha na watu wa kamera. Usiniguze. Sikiza. Acha watu wa kamera waende. Usiniguse. Wewe kuja tu solve hii mambo. Kuja tu solve. Nitamtoanisha hii taweli yake. Like wachana na mimi. Nitakugonga. Wachana na watu wa kamera waende, sisi tukuje tu solve hii story. I have no respect for you anymore. I have no respect for you anymore. Na uniache. Uniache, usiniguze. Wacha kuongea na sauti hivyo. Lazima niongee na sauti. Nitaitana paka majirani kwa barabara. I'll do anything. So unataka kuniaibisha hata kuja nitembe. Yes. Unataka kuniaibisha huko nitembe. Unataka aje? Mimi nakuuliza. Uniaibishe kutoka huko kwote. Majirani. Ndio umeita watu wa media wakuje kunionyesha kila kitu kuja kutokea nje. Watu wa media wakikuja. Watu hata you are not erecting anymore. Niache. Unakwambia niache. Anjibisi umuongeleshe. Sasa nimuongeleshe ni mwambie nini? Una expect mimi nimwambie nini? Sasa muongeleshe tu asikize kenye namwambia ndio. Sasa wewe kama uwezi mpia conjugal rights, what do you expect? Na mimi sikuwa na expect. Mimi sikuwa najua. Unajua wewe ndio umesimamisha sasa. Mbona umesimamisha? Cheat na cheat na nini mzima village mzima na yeye mwenyewe hata hezi erect. Ama ni Julianza kukulana matako ama wewe ndio unakulwa. Like hata sielewi. Wewe ndio unakulwa. Sasa mimi ndio nakulwa. Wewe unakulana. Huwezi jua. Ah, wow. Lakini tutaongea tu sawa. Tutaongea na kuambia ukweli. Nitakwambia ukweli basi. Kama utanisikia, nisikie tu kwanza. Au usiniguze. Nisikie kwanza. Mbona unataka kunisikia? Siwezi nikakusikiza. Siwezi nikasikiza na kusikiza ni uniambie nini. Kwa hivyo unasema utamwambia kama wewe unakula ama unakula ama anakulana. Kama hizi erect ni anakulwa. Na sija nimesema kama ndio maana tunaambia matako zako zina haujakata unakulwa si ndio? Na uwezi jua kama ni mwanaume ananikula. Sasa ni nani anakulana? Wewe unasema aje mimi nakula. Hiyo simu mimi nilipea, ninapeananga. Si nisikangi na simu nasaidiananga. Unapeanga nani? Sikumbuki hata nilipea nani. Sikumbuki nilipea nani, lakini huwa napeananga simu. Nani alikuwa anakulwa? Mimi sikulwangi na labda nasoma messages si zangu. Mimi sikulwangi na mimi ni mwanaume. Unajua wewe ni mwongo sana. Apana. Sasha ni nani alikulana na Sasha? Labda ni mtu boyfriend yake alikuwa anachat na simu yangu. Si nini Sasha ako na simu yake? Hapana. Sasha ako na simu yake. Na kama hapo ana bundles, na unaona amesoma WhatsApp? Oh wow. Labda boyfriend yake ni best yangu. Oh, wow.
unajichanganya mara sijui labda ni besti yangu mara alikuwa na chat na simi. Like what na, are you talking? Hii message amesoma ni za mbili watu wawili tofauti na amesoma watu ni wengi na saidi yanga hii simu. Kuna mmoja my son anakukula juu uwezi erect obviously wewe unakula. Hapana, huyu anasoma uongo. Huyu hata vitu anasoma uongo na amesoma. Anasoma uongo. Kai. Anasoma uongo. Anasema uongo na amesoma. Hata mimi nimesoma. Eh hata umeona. Hata mimi nimeona. Na ni vipi kama mwanaume? Na kama si yangu. Na kama si yangu. Hii simu ni ya nani? Na anatumia kuchat WhatsApp, juu message si zangu, text si zangu. Ni za nani? Nani anachat na simu yako? Si mabeshte. Nani anachat na simu yako? Ni mabeshte. Mabeshte. Wenye tunaenda nao hustle. Oh, wow. Hauna wera, unanitegemea, wenye tunaendanga nao hustle, unajelewa. Sijakataa, na kutegemea lakini si lazima nipige hustle kidogo kidogo ndio nipate doza kujaza. Na usijaribu kusema unanitegemea. Na kama nakutegemea, sina kutegemea kwa vitu zingine. Si lazima tu nikutegemea hapo pekee. Sina dafanga kidogo kidogo. Acha nikuambie. This might be the end. Sawa. This might be the end. Now acha kunishika. Acha kunishika. Acha kunishika. Wewe. Muone. Sasa I don't care. Kwa nini unanipiga? You are a fool. I'm dealing with a fool. Kwa nini unanipiga? A stupid mammon. Sikiliza kile ninakwambia. Nakusikiza, nimekusikiza kutoka saa ngapi? Nimekusikiza kutoka saa ngapi? Sisi tunakwambia mabeshte ndio. You can't afford anything. You cannot afford anything. You're just unanipiga. In fact, you're a woman. You're a woman. Kama unategemeana, unakulwa. Wewe si mwanamke. Si unisikize. Acha kunishika. Usijaribu kunishika. Nakwambia hii simu kuna watu walikuwa wanatumia. Si ati lazima itu iko ni mimi ndio nilikuwa natumia. Ni wewe ulikuwa unatumia hii simu ni yako. Kama nimesaidiana simu. Nimesaidia watu wangapi simu? Kama like seriously. Nimesaidia watu wangapi simu? Mimi sijui simu si ni yako. Mimi sijui. Nisaidie hiyo simu. Asiwezi kupea simu. Hii simu siwezi kupea. In fact usifanye nivunje. Usiniguze, usifanye nivunje hii simu. Niache. Niache, nasema uniache. Sina nakwambia nisaidie simu. Siwezi kupea simu yako. Simu nimekwambia ninasaidiana na simu. Mimi nilinunua simu. Sijakata kununua. Ulinunua lakini unakwambia nisaidie. Sikupei, I'm not going to pay simu. Achana na mimi. Usifanye nigongeshe chini. Nipe simu. Sikupei. Kana nayo. Nitakaa nayo. Communication. Na waambie waende sasa. Waendi. Na wakienda watarudi. Waambie waende. Watarudi. Watarudi. It's only that it's too late. Watarudi. Anjibu ujaibu kupostio kitu yote. Lazima post. Usipostio kitu yote. Mimi nilimuita. Hata post kidogo, lakini usipostio hapo mambo. Siwe ulimuita. Mimi nilimuita. Usipostio yote. Hachana kumisikiza. He's just a confused mammon. A stupid human. A fool. Like you're just nothing on earth. Like nothing. Sawa. You're just nothing. Weka na simu hadi kesho. Nitakaa naye. Waambia watu wa media waende. Nitakaa naye. Umeamua kunitangaza. Umedhani wanalala huku kwako? Umeamua kunitangaza? Nitakutangaza na bado. They will be back tomorrow. Yeah, so guys. Mkae tu kwa amani msipigane. Hata sikaa kwa amani. Msipigane tafadhali. Msipigane. Ngoje kesho nimekwambia nitakutafutia shasha na tujue ungine maisani nani. Hiyo simu kaa nayo. Umemwambia utachukua simu, si ndio? Yes, tutachukua simu. Akae nayo mpaka kesho. Sawa. Simu kana Ren hadi kesho. Kesho nikikuja na mke hapa kesho asubuhi na mapema nikuje kukuangalia, then nitakuonyesha vile mambo itafanywa. Utajua kweli wote. Hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho. Na kama yapo bado yana mwisho wake. Hiyo ndio kitu ambacho mimi huwa nawaambia kila wakati. Napenda tena sana guys, keep on advising me. Mcomment hapo mniambie what do you think we should do? What do you think we should follow, and then after that tutaongea. Bye bye.